cha mwisho cha Yesu akiwa na wanafunzi wake aliwanawisha miguu yao kuwafundisha unyenyekevu akautwa mkate na divai akawapa na kuwaambia fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu hadi nitakaporudi fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu hadi nitakaporudi. Shiriki mkate na divai tunafanya ushirika naye tunakumbuka ukombozi wetu kwa kifo chake cha thamani mkate ishara ya mwili wake na divai damu yake Yesu yamwagika kwa ajili yetu kwa ondoleo la dhambi yamwagika kwa ajili yetu kwa ondoleo la dhambi Bwana, nani atakapo